la mwisho ilikuwa ni kuunganisha vijana katika kujipatia kipato. Matokeo yake ndio haya. Tumeshagawa hela nyingi sana. Zaidi ya tumeshagawa pikipiki zaidi ya 1000 na kitu, 2000 kasoro. Zaidi ya bilioni 4. Na vijana zaidi ya 1000 wamesikia, wamesharejesha na wanamiliki. Na sisi tumeanzisha hili kwa sababu vijana walivyokuwa wanachukua pikipiki kwa matajiri, walikuwa wanalipa shilingi 10,000 kila siku. Na mwisho wa mwaka anakuwa amelipa zaidi ya milioni 3,600,000 na pikipiki sio yake. Lakini na chombo kinakuwa kishazeeka kwa sababu anakuwa akitunzi. Lakini leo ukimuita kijana unayempa pikipiki ambaye anajua ni ya kwake, anarejesha kwa manufaa yake. Zaidi ya mwaka unamkuta pikipiki bado ni mpya kwa sababu ni yake na analitumia kama yake. Sisi tuko tayari kokote. Pia niwapongeze Vikasa chini ya mwenyekiti Yahaya kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kina muda mrefu hapa, lakini kimetoa mchango mkubwa kwa vijana katika swala la usafiri. Lakini pia kama unavyojua mheshimiwa mkuu wa mkoa, usafiri wa pikipiki unachangia sana katika kukuza uchumi wa taifa. Movement za watu na mizigo na mengine inachangia sana kwa sababu pikipiki inaenda kila mahala na inafanya kazi kubwa. Kwa michango ya pikipiki tu naamini wananchi wa Karagwe vijana wamenufaika sana kutokana na hii sekta. Kwa hiyo tunawapongeza sana Uvikasa. Sisi halmashauri tuko tayari kushirikiana nao, na walikuwa tayari wameleta maombi yao wakati ule ya wapate mkopo sehemu ya mkopo, lakini yale masharti ndio yalikuja kuleta changamoto. Pengine kadri tunavyoendelea kushirikiana nao na viongozi wetu mnakuja, tunaweza tukafika mahala tukazungumza, tukaona tunafanyaje wapate wapitie hata mkopo ule upite huko kama masharti yataruhusu. Haya na sehemu kuu wamesharejesha, wataendelea kurejesha. Na hiyo kwa sababu ni siri ya kambi hatutakwambia, lakini fedha hizo lazima wazirejeshe kwa kutaka au kwa shuruti, lakini kurejesha lazima wazirejeshe. Na hao pia wanaochukua the same, yeye mnajua sisi tukishashughulika na wewe ni mawili, hauwezi kuwa nje na fedha zikawa nje. Kutoka nje lazima fedha zingie ndani, afu wewe ndio utoke nje. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kabla hujaingia ndani, kwa sababu sisi huwa tunabadilishana. Na fedha zikiwa ndani maana yake zitakuwa benki. Zikikataa kwenda benki, manake lazima wewe tukupeleke ndani kwa niaba ya nini? Ya fedha. Alafu ukipata fedha au wakapata fedha wenzako, atafikiri unatafuta wewe mwenyewe ukapeleka, na anaitafuta mtu ambaye yeye hayuko analiwa na mtu. Mkuu wa mkoa, mimi kama msaidizi wa mheshimiwa mbunge kwa umoja huu wa vijana Uvikasa, nilikuwa mwanachama lakini baadaye nilikimbia. Sikukimbia kwa maana kwamba kuna changamoto, isipokuwa nilikuwa na mambo mengi kwao nikashindwa kuendelea. Lakini kusema kweli, nina ushuhuda na Uvikasa. Uvikasa hii ilivyoanza kulikuwa kuna kusuasua sana. Mwenyekiti wa Uvikasa alitumia nguvu kubwa, pesa yake mpaka ya mfukoni, na miongoni mwa vijana aliowatuma kuzunguka wilaya ya Karagwe na Kyerwa kuhamasisha watu wajiunge kwenye umoja huu ni mimi. Mwenyekiti wetu, tunakushukuru kwa maono yako, kwa ubunifu. Na kipindi hicho kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya ajira nchini. Serikali ikaelekeza kupitia SACCOS vijana wajiajiri, lakini kupitia wadau mbalimbali wa maendeleo, Uvikasa ikaona iisaidie serikali katika kutengeneza ajira kwa vijana. Na baada ya kutengeneza ajira kwa vijana, mheshimiwa mkuu wa mkoa, vijana wengi walikuwa hawana shughuli za kufanya. Mnayajua matokeo kama vijana wakiwa hawana kazi. Tulikuwa na changamoto nyingi kwenye maeneo yetu ya mitaani, lakini baada ya Uvikasa kuanza, ikawakopesha vijana fedha, ikawakopesha vijana pikipiki, changamoto za ubadhilifu mdogo mdogo zilizokuwa zikitokea katika jamii zilikwisha. Amefanya kazi kwa uadilifu na uaminifu wa hali ya juu. Pili, naomba nipongeze bodi ya Uvikasa kwa zoezi zima la kusaidia kuinua uchumi wa vijana katika wilaya yetu ya Karagwe na wilaya nyinginezo ambazo zinawafikia. Kwa kweli bodi, mwenyekiti, mmefanya kazi kubwa sana. Hongereni sana.
hapa tulipo leo kama ilivyotajwa tuko kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ilani hiyo imeelekeza tusimamie ustawi wa vijana. Na katika kusimamia hili inaelekeza serikali iandae mkakati wa utekelezaji wa sera ya taifa ya vijana ambao unayo malengo kadhaa. Lakini leo kwa vitendo tumekuja kutekeleza lengo la kwanza linalosema serikali na wadau wake yahakikishe inawapa vijana ujuzi na ubunifu wa kazi zao. Lakini lengo la kutekeleza lingine leo ni lengo la nne ambalo linasema serikali na wadau wake ihakikishe inawafanya vijana kujiajiri lakini na kuajirika. Lengo la tano ambalo nipate na haya ni lile la tano. Linasema serikali na wadau wake iwawezeshe vijana kumiliki, kuongoza na kusimamia shughuli zao za kiuchumi. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kukushukuru sana na kukupongeza sana mkurugenzi wa bodi ya Uvikasa na timu yako kwa kunikaribisha kwanza katika shughuli hii adhimu, lakini pili kwa kuwasaidia vijana. Hongereni sana. Isingekuwa moyo wenu wa upendo mngeweza kufanya jambo hili kubwa na mimi nisingelijua. Lakini kwa mapenzi yenu kwangu, kwa imani yenu kwangu, mkaona na mimi nijue jambo hili, lakini mkanipa heshima ya kukabidhi pikipiki hizi nyingi katika tukio hili kubwa, kwangu mimi ni fahari kubwa sana. Nawashukuru lakini pia nawapongeza sana. Niliwaahidi nitaweka shedi za bodaboda, vituo vya bodaboda niviwekee mabati, wakikaa wakae kivuli. Kwa hiyo nitaleta yale mabati. Mkurugenzi wako anunue vyuma, asimike, tuchukue mabati, tuweke bodaboda wakae vizuri kwenye kivuli. Tena nilisema tutaanzia pale Kayanga. Karagwe, oye! Mama Samia, oye! Lingine ambalo ningependa niwaombe sana, sana kabisa, mzingatie sheria za barabarani. Nyinyi ni vijana, nyinyi ni watoto wetu, sisi ndio tumewazaa. Nataka mjue tuna uchungu mkubwa sana na nyinyi kuliko mnavyodhani. Na tulivyo katika utamaduni wa kawaida Mwenyezi Mungu alivyotuumba, kila mzazi kama nilivyo mimi ningefarijika kuona natangulia mimi kufa nyinyi mnanizika. Sitaki mtangulie nyinyi. Nataka kuona nazeeka mimi, nataka kushikiliwa kwenda hospitali nyinyi mna nguvu zenu. Sitaki niwaone nyinyi miguu imetundikwa au mnatembelea magongo kabla ya mimi kuwa mzee. Mmenielewa vizuri? Mmenipata eh? Kwa hiyo nina uchungu sana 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 na uhai wenu, nina uchungu sana na uzima wenu. Nawaomba sana kama alivyosema DC, kwenye sheria za barabarani kukimbia kuendesha rafu hiyo tusifanye. Ukisikia okay, mtoto mmoja, nyinyi mmeshaanza kupata watoto. Mmeona mtoto anavyouma eh? Ukirudi nyumbani huulizi mtu yoyote, unaanza kuuliza mtoto wako, si ndio? Hata mama aliyekupatia huyo mtoto umuulizi. Unauliza fulani yuko wapi, mtoto wako. Na sisi ndio hivyo hivyo tunataka kuona nyinyi mko vizuri. Tunaanza na nyinyi. Tunawapenda sana. Na sisi maskini, sisi wa Afrika, mtaji wetu watoto wetu. Si ndio? Wakati nyinyi mnatafuta mitaji ya bodaboda, sisi mimi mtaji wangu nyie. Mmenielewa?